Talanta huibuka na kutoweka kama nyota zinavyopita. Kuna wachache ambao huacha alama isiyofutika, wakiangaza kwa nuru yao ya pekee. Mara zote safari huanza na abiria wengi, lakini katika kila hatua ya safari, wapo wachache ambao huanza kupungua taratibu. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Wapo wanaoishiwa nguvu na uwezo wa kuendelea. Wapo wanaofika sehemu walizokuwa wakihitaji kufika, hivyo hawaoni sababu ya kuendelea na safari. Na wengine hata wakifanikiwa kufika kule walikokuwa wanahitaji kufika hapo awali, huingiwa na shauku ya kuendelea. Wengine hukata tamaa ya kuendelea na safari kutokana na urefu wa safari ama changamoto mbalimbali, huku wengine wakibadili uelekeo wa safari baada ya kuhisi wanakoelekea sio kule kwenye azimio lao. Wachache huvumilia hadi mwisho wa safari, na hawa ndiyo dunia huwatambua kama mashujaa. Kama wasemavyo wahenga, mvumilivu hula mbivu. Katika kurasa ya leo tutamtazama kiungo machachari na hatari pale nchini Uhispania. Kutoka katika ngome ya Hans Flick, si mwingine ni Pedro Gonzalez Lopez. Tunamtambua kwa jina moja tu, Pedri. Kutoka katika ardhi ya volkano na upepo wa Atlantic huko Tenerife, kijana huyu anakuwa kama ndege aliyeachiwa huru, akiruka juu na kuteka mioyo ya mashabiki wa FC Barcelona na timu yake ya taifa ya Uhispania. Safari yake ilianza katika akademi ya UD Las Palmas, ambako kipaji chake kilianza kung'ara kama almasi kwenye mchanga. Akiwa na umri mdogo wa miaka 16, tayari alikuwa akicheza kwenye timu ya wakubwa, akionyesha ukomavu usio wa kawaida. Macho ya Barcelona hayakuweza kukwepa. Mnamo Septemba 2019, miamba ya Wakatarunya walifanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyo, ingawa alirudi Las Palmas kwa mkopo kwa msimu mmoja ili kukamilisha malezi yake. Msimu wa mwaka 2020 hadi 2021 ulikuwa kama mlango uliofunguliwa kwenye ulimwengu mpya wa Pedri. Chini ya kocha Ronald Koeman, Pedri alijitosa kwenye dimba la Camp Nou kama samaki kwenye maji. Hakuonekana kama mchezaji chipukizi, badala yake alionekana mtulivu, mwenye uvumilivu na akili ya mchezo. Kila pasi aliyopiga ilikuwa ya akili, kila harakati yake ilikuwa na kusudi. Alikuwa kama mkurugenzi wa mix bias katikati ya uwanja. Performance yake ilizidi kuimarika kila siku, kila uchao, kila mwaka, kila dakika, na kuendelea kuzilishia ulimwengu kuwa Pedri ni kiungo bora. Hadi sasa Pedri ameshiriki katika mechi zaidi ya 150 katika ligi kuu ya Uhispania, La Liga, huku akifanikiwa kufunga mabao 20, kila moja alikiwa shuhuda wa uwezo wake wa kufika kwenye maeneo hatari na kumaliza nafasi. Zaidi ya pasi 25 zilizozaa mabao zimechorwa kwa ustadi na akili yake ya kipekee, zikiwafungua mabeki na kuleta furaha kwa mashabiki. Katika ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Champions League, Pedri amecheza jumla ya mechi 35 akifunga mabao 5. Kwenye kombe la Supercopa de Hispania, amefanikiwa mara 2 kuinua kombe hilo akiwa na Barcelona. Katika timu yake ya Hispania, amefanikiwa kucheza mechi 30 akivaa uzi wa Hispania. Ameshiriki katika michuano kama Euro na kombe la dunia. Kumbukumbu ya Euro 2020 bado ipo hai, ambapo alikuwa injini ya timu iliyofanikiwa kufika hadi nusu fainali, akionyesha ukomavu zaidi kuliko umri wake. Na moja kati ya mafanikio makubwa aliyoyapata akiwa na timu yake ya taifa ni kutwaa kombe la Euro mwaka 2024. Nini kinachomtofautisha Pedri na viungo wengine? Miguu yake ni kama brush ya mchoraji, ikichora pasi fupi na pasi ndefu kwa usahihi. Ana uwezo wa kupenya safu ya ulinzi kwa pasi moja tu, akifungua njia kwa wenzake kufunga. Udhibiti wake wa mpira ni wa level za juu.
Si rahisi kuchukua mpira ukiwa miguuni kwake. Anaweza kucheza na mpira katikati ya msitu wa miguu ya wapinzani, akiilinda mali. Anaona nafasi ambazo wengine hawawezi kuziona, akitengeneza fursa kwa wachezaji wenzake. Mashabiki wa Barcelona na Hispania wanamtazama kama nuru inayoangaza timu zao kuelekea mafanikio mapya. Pedri si mchezaji tu wa soka, bali yeye ni ishara ya matumaini na mfano wa kipaji kilichokutana na bidii. Kila anapogusa mpira, anaandika ukurasa mpya katika historia ya soka. Takwimu zake ni ushahidi wa kipaji chake na bidii yake, lakini pia ni ushahidi wa ufundi wake na akili yake na roho yake katika soka. Sasa hadi hapa nadhani utakuwa umenielewa. Pale awali nilipozungumzia kuhusu safari. Wale wanaofanikiwa katika safari ni wale wenye kuweka nia thabiti ya kusafiri, wasiositishwa na chochote, ambao wanaamini katika kusonga mbele. Pedri ni mfano hai na ni mfano wa kuigwa katika maisha ya sasa. Si rahisi kuaminika na kupata nafasi katika klabu kama Barcelona. Haihitaji kipaji pekee, bali inahitaji uvumilivu, bidii, ushupavu, umakini na nidhamu ya kutosha ili kufikia mafanikio aliyoyafikia Pedri. Unaikumbuka story ya Jude Bellingham, Sasa nadhani hapa tutakuwa tumemwongeza bwana mdogo Pedri katika ile listi ya wachezaji wanaofanya mpira wa miguu kuonekana mchezo rahisi sana. Sasa niambie hapo kwenye comment, unamfurahia kiasi gani bwana mdogo Pedri na unamfananisha na mchezaji gani katika soka? Niandikie hapo chini kwenye comment. Usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na TikTok. Tunatumia jina la Dino Television, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokupandishia hapa juu. Yaani ni makala baada ya makala, story baada ya story. Usiache kuenjoy. Mimi naitwa Mr Voltage na hii ni Dino Television.